Sasa hicho si ndogo tu. Mwanamke kama ukipata kucha zake, ukipata mavuzi yake ya, lakini pia lazima ujue uchawi ni starehe kuliko hata ya madawa ya kulevya. Kwani lazima kwenda kwenye msiba wa mtu? Mfuatiliaji wa Taz Genius TV Bongo 9 pamoja na Rich Media, leo ni siku nyingine tena tumeweza kupata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kumtembelea the King of Medicine. Wao wanamuita mtaalamu wa dawa. Hapa tumeweza kumtembelea tuweze kuzungumza naye mambo kaza wa kaza. Dokta, habari za hapa na habari za kazi? Habari za kazi, habari zangu niko poa kabisa. Karibuni sana. Sisi tunashukuru sana. Tumeona jana ulikuwa unagawa pete za bahati. Ni kawaida yangu. Hiyo hapo kwenye pete za bahati, hiyo kidogo imekaje, tupate elimu kidogo. Pete ya bahati, cha kwanza ni silver au dhahabu, kwa sababu lile jiwe unapolitengeneza huwa linatengenezwa kwa mamlaka ya mtu au kwa mamlaka ya kivuli cha mtu. Unapokuwa umetengeneza kwa mamlaka ya kivuli cha mtu kinavyotaka, ile pete huwa inamsaidia kwa sababu yeye ni mhusika halali au halisi. Ndio maana ya pete. Kwa hiyo nikimwangalia mtu nakuwa najua huyu anahitaji apate jiwe gani. Maana tusiite pete, tuite jiwe. Yale mawe ndio yenye kazi, lile pete ni kama frame, ila lile jiwe ndio lenye kazi yake. Dokta, kwenye pete ya bahati kuna kitu gani ambacho kinamfanya mtu awe na bahati? Ndani ya pete mnaweka vitu gani ambavyo vinampelekea mtu kuwa na bahati? Kila binadamu aliyezaliwa ana jiwe lake la bahati, ana jiwe lake la kufanikiwa, ana jiwe lake la siku, ana jiwe lake la mwezi, ana jiwe lake la kumuiwisha au kumuinua. Kila binadamu. Na ndio maana mawe yako tofauti. Kuna mawe mengine toka uzalio hujawahi kuyaona, unayasikia au utayaona kwenye simu, lakini yale mawe yana siri. Kwa hiyo ndio maana hata hizi tiba, haya mawe yanapokuwa yana siri, ina maana zile siri ziko kwenye mawe, kwenye miti, kwa wanyama. Tunatumia mawe kwa sababu ni kitu ambacho kina nguvu na kuwa ni mara nyingi cha maendeleo kwa mtu muhusika. Ni kila mtu anahitaji pete au kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji pete ya bahati? Hapana. Sio kila mtu anahitaji pete, lakini pete, unajua pete inaweza likatengenezwa hata kama una maradhi fulani. Kuna mawe ukiyavaa yale maradhi yanakuwa hayapo, yanaondoka. Pete inatoa maradhi. Pete. Sasa ukisema pete, watu wengine watasema pete maboroka ya Kariakoo. Hapana. Kuna mawe, haya mawe yanayochongwa yanawekwa kwenye fremu ambayo ni pete. Lile pete unavyovaa linakuwa linakusaidia kwa jambo ambalo umelikusudia kutokana na elimu au na uhusika wako wewe kwa kutumia lile jiwe. Nao watu wanasema kwamba bwana, tunakuwekea jini kwenye pete. Hii imekaenda. Hao ni waongo. Ndio linakuletea fedha. Hao ni waongo, ila pete za majini zipo. Okay, dokta, umeweza kufafanua vizuri kabisa kuhusiana na swala la pete za bahati. Sasa kama mtu anahitaji pete ya bahati, afanyeje au akutafute? Process ya pete lazima nikumulike, niangalie kweli unahitaji pete na unahitaji kwa nia gani, kwa njia gani, unahitaji kuifanyia nini. Si kila mtu anahitaji avae pete. Unaweza ukavaa pete afu ikawa ndio kifungo chako. Kwa hiyo si kila mtu anahitaji avae pete, lakini si kila mtu ni lazima avae pete. Mwingine ile pete hata akiwa nayo kwenye mkoba, kwenye sanduku nyumbani, inamsaidia. Ni kutokana na yeye ina matumizi gani katika mwili wake au maisha yake. Hilo lilikuwa ni swala la pete. Dokta, siku za hivi karibuni, hususan jana na juzi, umeweza kushuhudia, unaweza kusema ni sherehe. Kuna watu huko wameweza kupata watoto. Kubwa zaidi ambao limeweza kuendelea ni kwamba tumeweza kuona watu wengi kweli kweli wameweza kumtembelea mwanadada Zuchu ambaye ameweza kujifungua mtoto wa kike. Lakini maswali mengi yamekuja, watu wengi wamezungumza na wamesema kwamba watu ambao wameweza kumtembelea Zuchu ni wasanii, na hawa wasanii wameonyesha kuweza kufagilia mambo kama hayo, mambo ya uzazi. Lakini ikija swala la matatizo kama msiba, hawa wasanii wameonekana wako nyuma kweli kweli. Tumeweza kushuhudia kwenye msiba wa Spaki, hakuna msanii yote mkubwa ambaye aliweza kutokea, lakini misiba mingi ukiwemo msiba wa Dida, pia hata bosi wake mwenyewe hakuweza kutokea. Sasa tukasema tukutafute Dr. Taz Genius
ili uweze kutuambia hii imekuwaje, kwa nini wasanii wanafagilia kana kama ni wabaguzi, kwa sababu misiba mingine wanaenda, misiba mingine hawaendi, na watu wengi wakaenda mbali zaidi wakisema, je, labda masuala ya kiimani yanaweza kuingia humo ndani? Duniani mtu na mtue, sawa, watu na watu wake, watu na watu wao. Sasa ukiwa kama una network kubwa na wasanii wakubwa ni marafiki zako, kuna cha ajabu gani kukutembelea? Kwa hiyo yule kazaa ana watu, lakini pia hata ambaye ni mume wake, mpenzi wake Diamond, si ndio? Ana watu. Kwa hiyo mimi sioni jambo la msingi, lakini mtu na mtuye, duniani huwezi kumridhisha kila mtu. Kwani lazima kwenda kwenye msiba wa mtu? Dr. Swala sio nisikilize, achana na Swala. Swala anayo Mazinge huko kafulia, sawa? Ndio. Swala anayo nani? Mazinge aliyefulia huko, sawa? Achana na Swala. Mtu na mtuye. Kwa ndio kuniambia Dr. ni sahihi wanachokifanya wasanii wengi kutohudhuria misibani? Yaani ni sahihi kabisa, yaani mtu na mtuye. Kwani msiba lazima twende wote? Ukienda wote unamfufua yule mtu? Alafu maisha yalivyoko protocol, mtu anaweza kuwa anataka kwenda msibani, lakini ule msiba akawa amekwama au ametingwa na mambo yake, huwezi kumlaumu. Lakini mmoja ya yote, hawe hajaenda au ameenda, atazikwa. Lakini pia mtu na mtuye, watu wanaangalia network yako, connection yako. Kama una watu wengi utazikwa na watu wengi, kama una watu kidogo watakuja ni kidogo, sawa? Sijui unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo hii haitakiwi lawama kwa msanii yoyote. Mimi ninakupenda wewe, sawa? Huwezi kumlazimisha, sawa, mtu mwingine ampende huyo au aje kwenye jambo lako. Mfano Mama Dangote, uliona kwenye ile shughuli ya Zuchu alienda? Sio kwenye shughuli, lakini pia hata udini pale ambapo aliweza kujifungua hajaonekana. Sasa yule wewe huwezi kumlaumu. Hapa ni mjini. Lakini ni mama yule. Hata angekuwa malaika. Na aliyezaliwa ni hapana. Yule ni mama yake Diamond. Zuchu sio mama yake. Zuchu mama yake Hadija Kopa. Sawa? Hamna damu. Hapo kuna ujamaa umeunganika. Hakuna undugu, hakuna damu. Sema ujamaa umeunganika kutokana mama Diamond, mtoto wake wa kumzaa kazaa na binti wa Hadija Kopa. Usiniambie undugu. Yaani undugu hapo haupo. Mama yuko sahihi kabisa. Yuko sahihi kabisa. Yaani undugu hapo haupo. Ndugu yake Diamond ni yule mtoto wake. Hata Zuchu sio ndugu yake wala sio jamaa yake. Wale ni watu wamekutana, wamepata jambo, wamepata tunda, walilelee. Yule mtoto ndio anaenda duniani. Hacha mambo ya kizamani. Yaani huyo Zuchu, huyo Hadija Kopa hawana undugu kwa Mama Dangote wala Diamond. Msiwe mnaishi maisha ya kizamani. Pale kuna ujamaa umeunganika, na kilichounganisha ujamaa ni yule malaika aliyekuja. Kwa inavyoonyesha inaonekana familia nzima ya Mama Dangote ni kama hawampendi Zuchu. Hapana, sio hawampendi. Bado wamepata uafadhali, ila bado wana roho za kimaskini, kwa sababu walitoka kwenye mavumbi. Wametoka kwenye mavumbi, wamepata alhamdulillah, ila akili zao bado wana maisha ya kimaskini. Wanaamini mtu huyu akikaa hapa atatunyonya, atachukua mali ya kaka. Yaani kwa akili zao bado wana matopetope ya kimaskini, ila wakiendelea kuishi, tuwaombee afya na pumzi, wataelewa kwamba yale walionayo yalikuwa ni mawazo ya kimaskini. Maskini yote ndivyo walivyo. Kwa hiyo tusiwacheke. Wale ni kama ugonjwa. Tusiwacheke, ni kawaida. Watu wamekuja, wameenda mbali kweli kweli, akiwemo moja ya watu ambao wanajulikana kiasi, Ustaz Juma na Musoma, ameweza kusema kwamba Mama Dangote hajaenda pale kwa sababu anamuonea wivu Zuchu. Kwa mujibu wake yeye, anasema Mama Dangote huenda akawa na mahusiano na mwanae. Sasa sikiliza, huyo aliyesema ni nani? Ustaz Juma na Musoma. Tusiongee huko, tuongee vitu vya msingi. Hayo yote yanajulikana. Kuna mtu asiyejua issue hiyo ya Mama Diamond na mamake kinachoendelea? Kuna mtu asiyejua? Dr. Nils Sam. Ujui?
basi tuyaache, twende na pointi nyingine. Kodi. Hizo ni kodi ambazo mtu mwenye akili timamu anaelewa. Kwani mali za huyu kijana si za maagano? Kwani maana ya maagano ni nini? Yaani hiyo ni kodi juu ya maagano. Ni mikataba. Unaujua mkataba wake? Mkataba na nani tena? Wasafi au? Unaujua mkataba wa maagano? Siufahamu. Niache nisiongee vitu vingine vya love to lie. Tuende kwanza kwa na mtoto mdogo. Leo tulipumzishe. Siku nyingine tutaliongea. Ila tunayajua na baadhi ya watu wanayajua. Kwa hiyo kama huyajui, baki huyajui, tuendelee na story zingine. Kiufupi unaweza kusema anachokisema Ustaz Juma na Msoma huenda kikawa kina ukweli ndani yake. Kwani chizi akiwa chizi akiongea ya maana, chizi asikilizwe? Unaweza ukamwona chizi lakini anayoyaongea yana maana. Unaweza ukaiona saa ni mbovu lakini ikawa itembei, ukaiulizia muda afu ukakuta imesimamia pale pale kwenye muda, hiyo saa utaisema mbovu? Wakati huo ni nzima, ila huko mbele ndio mbovu, si ndio? Wewe mtu mzima ushanielewa. Tukiachana na swala zima la mwanadada Zuchu, tumeona kwenye video iliyopita uliandika mazito kwenye comment. Yapi hayo? Mazito kwa kijana wako Firdaus, uliandika mazito kweli. Hivi Firdaus yupo? Yupo kabisa. Yupo. Umeshtakiwa dokta? Mimi ninapenda kushtakiwa. Nimekushtaki barazani. Baraza la nini? Barazani, baraza lao lile. Baraza? Sasa Firdaus sisi anatembelea upepo kashachunda. Hivi yupo kweli? Maana simsikii. Wanatapeli wapi? Nasikia walienda Kongo. Alikushauri pale. Kwanza mimi usiniambie kuhusu Firdaus, ni mtu mdogo bwana. Mimi nitakuwa nampeka mjini, mtu ongee watu wa maana. Huko kwa Firdaus Lenkio mimi nishatoka. Nimemzidi vingi sana. Huko nishatoka. Niongelee vitu vya maana kwa sababu ninamhifadhi kama kijana mwenzetu mtafutaji. Ukinichokonoa nitaongea mazito, nitamweka wazi. Sasa sipendi, muache ajitafute. Dokta, siku za hivi karibuni inaonekana dawa iliweza kumuingia. Sasa naona amerudi tena. Tuambie yale mazito uliyoandika. Ni wewe uliandika dokta? Yule Firdaus akiona kapotea, mimi ujue nakuaga daraja kwa waganga mpaka mashehe. Ndio. Kwa akinichokonoa nikimwongelea kama hivi kaenda mjini, na ndugu yetu hatumtengi. Ila uongo ndio tutaupinga, ila hatumchukii. Ndugu yetu huyo ni mdogo wetu. Si Firdaus ni mdogo wetu kwa sababu sisi wote binadamu ni ndugu yetu. Ila kwenye uongo tutamkataa. Sasa acha nimpeleke mjini, maana mimi alafu ndio unaniambia nilikuwa nishamsahau kama kuna mtu anaitwa Firdaus. Mimi nilivyoona haya maneno nilishtuka kweli. Mwache yule, anataka kwenda mjini. Ngoja kama hivi nimemuongelea family apate hela, waite waandishi aujiwe mara 2-3 ndio mjini tunavyoenda. Acha aende hivyo. Kwani mimi nawapigiaga nyie simu? Sasa hao wengine si wanafosigi interview. Mimi nakataga interview nyingi sana. Kwa sababu huwezi kwa sababu eti una interview unitoe hapa bila msingi yote nije kwenye TV yako au kwenye online yako kuhojiwa. Hapana. Mimi nishapita huko. Okay, dokta, mara mwisho tunakuja hapa ulizungumzia kuhusiana na dawa ya kuweza kumvuta mpenzi aliye mbali. Tukaweza kuona comment nyingi kweli, na moja kati ya comment ilisema kwamba yeye ana mpenzi yuko naye, anachokitaka ni kwamba asiondoke. Anatakiwa kufanya nini ili aweze kumganga? Sasa hicho si ndogo tu. Mwanamke kama ukipata kucha zake, ukipata mavuzi yake, ukipata tone la mua, yani kapi la mua alilokula, hizo ndio dawa ambazo kwenye mapenzi zinatumika kumuinamisha mtu. Lakini pia kukiwa na asali, sawa? Yani kuna vitu ni vidogo lakini safi kabisa ambavyo vinaweza vikafanyika na mwanamke akawa mjinga kwako. Ukipata hata njiwa mwenye kifafa. Njiwa mwenye kifafa ushamuona? Yule ambaye anataka kufa, shingo anaifanya hivi. Yule mwenye kifafa pia ni dawa nzuri ya mapenzi. Dokta, mavuzi unayapataje? Mavuzi ni rahisi kuyapata. Yaani wewe ni mpenzi wako na unasema ni mpenzi wako, unashindwaje kuyapata? Baby, naomba leo nikunyoe. Unajifanya unamnyonyoa, unamsafisha, unachukua hata kivuzi kimoja kiwili, basi. Njia ziko nyingi sana. Okay, kosa ukipata hayo mavuzi unafanya nini? Yale utapoyachukua, unatafuta mti ambao ni mkubwa. Ule mti ambao ni mkubwa unachukua utomvu.
Ukishachukua utomvu, ule utomvu, yani mti yote ukiukata utakuta majimaji au utomvu. Unaenda unachukua na asali unachanganya na yale mavuzi. Unaenda kwenye kitu unapasha moto. Unafanya kama unakaanga. Utapokaanga unaenda kuchukua na mnasanguo hii. Umeona hii? Sasa design hii acha. Kuna yale mengine yale ukipita tu na kukamata nguo unachanganya. Kwa hiyo unapokuwa kwenye tendo la ndoa, unaweza ukapaka uume au ukapaka picha yake, ukanuia maneno, ukaenda kuining'iniza kwenye ule mti uliofanyia ule utomvu. Ni simple sana njia hizo. Okay. Maswali mengine ambayo tuliweza kupata. Naam. Kuna mwingine alisema yeye wachawi wako wake msumbua kweli kweli nyumbani kwake. Wachawi kufanya nini ili kumnasa mmoja awe kama mfano? Mchawi huwezi kumnasa kwa sababu una kinga. Mchawi anatisha, lakini pia ukitaka kumsaidia mtu usimsaidie kumnasa mchawi au kuona mchawi. Dawa ni ndogo. Chukua tu mwiko unaopikia ugali wa dona. Ule mwiko unaopikia ugali wa dona, katafute mavi ya ng'ombe, kaudumbukize, alafu uweke kwenye kona. Pale kwenye kona pembeni, uweke pale pa kusongia ugali, paangalie juu. Huyo mchawi kama ni ndugu yako atakuchukia kwa sababu utakuwa umeshamdhibiti na tayari utakuwa umemfanya yeye kama kumpofua kwenye ile ladha asipaone kwako. Sasa dokta, tumeshuhudia wachawi wamekuwa wakisumbua watu bila ya wao kuonekana. Kwani wanatumia vitu gani mpaka wanakuwa hawaonekani? Vitu vya kichawi ni siri, pia ni gharama, na ndio maana mchawi anaweza akawa na uchawi wa milioni 30 lakini ana maisha mabaya. Na ndio maana mchawi unapomnyoa uchawi, unavyomtoa uchawi, anakuwa analia sana kwa sababu zile gharama akifikiria. Lakini pia lazima ujue uchawi ni starehe kuliko hata ya madawa ya kulevya. Kivipi starehe? Yaani uchawi ni starehe kuliko hata pombe. Sasa ukisema hivyo, anekunywa pombe ndio anajua starehe yake, na anevuta sigara si ni hatari kwa afya yako? Anavuta. Yaani kuna kitu kinaitwa mazoea. Mwili ukizoea na saikolojia ikizoea, kwako tayari ni ulevi. Ila uchawi ni zaidi ya hivyo vitu. Yaani ni starehe kubwa sana. Ndio maana ukiingia kwenye uchawi, kutoka inakuwaga mtihani sana. Unakuta mtu mpaka anazeeka kwa sababu ni starehe, lakini pia ndio inakufanya unakuwa na maisha mabaya, unakuwa na roho mbaya, unakuwa unatisha, unakuwa ueleweki maisha yako. Ila usiku katika ulimwengu wa giza, we ni doni, ni bosi. Yaani kama ni Masaki ile, we ndio kama unaishi mji ule. Kwa hiyo nataka kuniambia dokta, kwenye ulimwengu wa giza mtu anaweza akamiliki magari? Ulimwengu wa giza? Kwani magari yote si yako ulimwengu wa giza? Kuna magari yako katika ulimwengu wa nuru? Hapana. Ukisema kumiliki ni vitu vilivyofanyiwa au vilivyochakatwa katika ulimwengu wa giza. Sadaka msikitini ni ulimwengu wa giza, sadaka kanisani ni ulimwengu wa giza, pesa kuwa nayo ni ulimwengu wa giza. Sijui unanielewa? Kumiliki makampuni ni ulimwengu wa giza. Usiongopewe duniani. Yaani hata akikwambia Sheshe Mashi, sijui mtakatifu nani Yosefu, kama alishawahi kushika pesa au anaitumia pesa, tayari yuko katika ulimwengu wa giza. Yeye pia lazima vitu vya giza anavitumikia. Kwa hiyo hakuna anayekwepa. Kwa maana hiyo sisi wote ambao tuko hapa duniani tuko kwenye ulimwengu wa giza. Wote. Mimi natamani ningekuaga mdogo nimelia Mungu akanichukua nikafa, kwa sababu ninakuwa tayari kaniondolea. Na ndio maana wale ambao mtoto kazaliwa kafa, haitakiwi ulie, unatakiwa useme alhamdulillah, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Wale ndio Mungu kawapenda, hawa wengine hakuna aliyependwa. Na kwenye baadhi ya makabila ukilia unapewa laana. Ukilia na nini? Mwanao akifa baada ya kuzaliwa ukilia unapewa laana. Sasa kama mtoto kazaliwa tip alafu akafa unalia nini? Badala uweke sherehe na uweke mdumange pale mcheze. Mungu kampenda. Ukiwa jitu zima we ndio ukafa, mimi ninalia kwa mawili. Hili jamaa lilikuwa livuta bangi, hili jamaa lilikuwa jambazi, hili jamaa lilikuwa liongo kama Firidausi, hili linaenda peponi. Unamlilia mtu. Sasa wewe unamlilia mtoto wa nini? Mimi mwenyewe nakwambia natamani ningesema hata sijalishiwa asali nikafa, mimi ningesema alhamdulillah Mwenyezi Mungu, kwa sababu siri za hivi vitu tunazijua. Wale ni moja kwa moja wanaenda kuelea, ile nafsi zinaelea, zinatamalaki, zinakaa sehemu nzuri kuliko mitihani ya dunia. Sasa dokta, umesema kwamba sadaka msikitini, sadaka kanisani ni ulimwengu wa giza. Hem, tufafanulie kidogo hapo tuweze kufahamu. Hii dunia mimi naomba inielewe. Yaani naomba inielewe vizuri kabisa.
Kama ni shehe wako, mchungaji wako, profeti wako anaitumia hela, mnamchangia hela, huyo sio mtakatifu tena. Na hela ameleta shetani, ndugu zangu, lazima mjue. Yule ibilisi mwenye mkia mrefu hapa kama na Manzese ndio kaleta pesa. Zamani tulikuwa tunagawana vyakula kwa vyakula ili kututawala, akaitengeneza pesa, na hii pesa imetengenezwa kwa mawazo ya kibinadamu, ambayo mawazo haya ya kucontrol dunia, ambayo hela hii inakuzishwa thamani. Na pia duniani hapa kuna dunia watu wamekaa kabineti, wanaitwa 25 hao, sawa, au 662Z 206, wale wana control. Wakitaka hata imaiki yako si umenunua 3000 waikuzishe thamani duniani iwe milioni 100, wanaweza. Yani inawezekana. Nakupa mfano. Blabus gari unaijua? Ile Blabus, Benz Blabus. Wewe unahisi ile gari ina kitu gani cha maana sana ambacho inaikosa V8 300 au Benz au ile nani Benz G ngapi ile, ina thamani gani sana? Kwa nini inauzwa bei? Wameweka AI. Achana na AI, dunia hujaijua. Vile ni vitu vya 661506 ambavyo vile vinakontroliwa. Hata wananunua wale wanakuwa katika mfumo na wanaamulishwa wale wafe muda gani. Na ndio maana vitu vya dunia huwezi kukwepa. Hata maji, soda, matunda unayonunua supermarket, unaonunua magengeni, tayari yale yana protect kwamba tayari yalipigwa sindano, likamliwa dawa ya kucontrol. Duniani tunatengenezwa tusiishi miaka mingi kwa sababu wazaliwe na wengine. Unajua? Sasa dokta, yani hapo unaniacha nipanda. Nitakuacha siishi miaka mingi wazaliwe na wengine. Hapo unamaanisha nini? Nitakuacha njia panda kwa sababu mimi niko nje ya muda. Afu mimi akili yangu ni ya mwaka 2070. Kwa hiyo ninayajua mambo ya nyakati. Kwa hiyo ninachokiongea mimi, wenye akili wanaelewa ninachoongea ni kitu gani. Kwa hiyo daktari anataka kutuambia kwamba wewe unaenda mbele ya muda. Naenda mbele ya muda kwa sababu dunia naijua. Na dunia ninaijua kwa sababu mimi ni genius, na mshukuru hala Mwenyezi Mungu. Majina mengi, Buza, Zete, Bete, hayo majina yote ya kidunia mimi siyajui. Mimi najua naitwa Kabinarur, sawa? Ila dunia imetengenezwa vitu kwa ajili ya kuongoza watu. Sio vyote ni vizuri katika maisha ya binadamu, lakini huwezi kuvikwepa. Leo unaweza ukakwepa kula sembe. Utakula nini kukwepa sembe? Unaweza kukwepa wewe kula nyama, lakini leo mbuzi, ng'ombe anatembea lakini ana masindano karibu 60 mpaka anakuwa. Wewe unatoboa vipi uishi miaka mingi? Wewe huwezi kuishi miaka mingi. Wewe unatakiwa ufe, azaliwe mwingine. Sasa dokta, hapo kwenye kwenda mbele ya muda, hapo inakuwaje kwaje? Labda na mimi kama natamani kwenda mbele ya muda, nifanyaje dokta? Hakuna, mimi mwenyewe ninaongea mbele ya muda, lakini siwezi kukwepa baadhi ya vitu vya dunia. Ila Mwenyezi Mungu kanifungulia kujua. Kwa hiyo dunia ikwepeki. Wewe kula ugali wako, fanya mazoezi, sawa? Ishi vizuri. Kwepa mambo ambayo si mazuri, uishi. Sawa? Lakini umezungumza kwamba hatuwezi kukwepa mambo yote. Sasa unakwepa vipi? Huwezi kukwepa. Hata mimi mwenyewe na ujanja wangu kuna baadhi ya vitu siwezi kukwepa, ila mimi nitakwepa zaidi kwa sababu najua ulimwengu jinsi ulivyo. Mfano kama mimi nije nikuchangie mchungaji sadaka ya kwangu kanunue gari, hiyo mimi nakwepa. Si unapata baraka? Nani kakwambia baraka ziko msikitini wala kanisani? Unadanganywa. Baraka lisha watu, wape watu chakula, na hata usiwape hela, wape watu maji. Hiyo ndio sadaka. Hizi zingine ni uongo, ni wizi na utapeli. Sasa kwa yote ambayo umeweza kuzungumza dokta, hivi kutakuwa kuna mtu ambaye anaweza kwenda mbinguni kweli kwa namna hii? Mbinguni tutaenda kwa mizani. Ina maana kama wewe madhambi yako ni kama jela, utatupwa hapa ndani ya miezi 6, alafu maisha mengine utaenda peponi. Lakini kuna wengine wale watakaa miaka 100, 200 watarudi peponi. Na kuna wengine watakaa wiki moja tu kwenye moto, watauonja, Mwenyezi Mungu atawaweka mahali pazuri. Na lazima ujue hii ni mwili. Zile nafsi ndio zitaenda kupata suruba. Huu mwili umeveshwa tu, yaani kama ni frame. Alafu roho yako ndio AI. Roho yangu ndio AI? Vipi tena? Kwa sababu roho yako si ndio inaweza kuoperate, kuona, kufanya nini. Ile ikishazima, huu mwili anauacha, ile nafsi inakuwa inaelea hewani. Kwa sababu nafsi zote zinaelea hewani na zinaona yote, ila kurudi katika ulimwengu haziwezi. Dokta, wamesema kwamba shetani ana mkia mrefu kweli kama hapa na Manzese. Wewe umejuaje? Sasa mimi ninajua
Yaani mtu anejua anajua. Wewe shetani ushai kumuona? Utamuona wapi mimi? Hujamuona. Lakini ukiwa na falsafa za kufikiri, shetani unajua ni mtu wa aina gani. Shetani ni giant, ni majitu yale makubwa ambayo yanamikia, lakini pia yana nguvu na uwezo, lakini pia kuwa mara nyingi yako kwenye kina kirefu cha bahari, ila mawakala wao wanakaa kwenye milima, hii milima mikubwa chini. Kwa hiyo siri za ushetani ni nyingi, kwa sababu tayari wana roho ambazo walijaliwa, lakini zina nguvu katika kucontrol dunia na binadamu. Yaani usidanganywe eti kwamba Mungu wewe kakuumba vizuri sana kuliko shetani. Unadanganywa. Shetani alipendelewa sana. Kuna mtu aliniambia kwamba dokta, mifumo mingi ambayo tunaitumia ikiwemo mifumo ya huko juu kwenye government, mifumo ya makanisani, ndio hiyo mifumo ambayo shetani anaitumia. Ni habari za kweli? Wala hujakosea. Serikali zote ni za shetani. Makanisa yote ni ya shetani. Misikiti yote ni ya shetani. Kama ulikuwa ujui. Ukitaka ujue nini? Nenda kaangalie ule ni msikiti au ni kanisa, yanayotendeka ndani yanaendana na muongozo wa kimungu. Kana shehe fulani kafanya hivi. Kwa hiyo shetani ana nguvu, na ndio maana shetani ana nguvu, na hakuna mtakatifu wala mkamilifu wala mtu safi katika ulimwengu. Hao watakudanganya wakulie hela. Hakuna mkamilifu hata mmoja wala mtu safi. Labda mimi nikupe. Dokta, kwa leo tuishie hapo. Maana umeweza kuzungumza mambo mengi ambayo ni mazito kweli kweli. Kwa leo bwana, tuishie hapo. Kwa hiyo unaitufuatilia, basi usisahau kusubscribe channel hizi ili unapata habari nyingine nyingi kama hizi.